Mimi ningependa tu kuomba Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kwa heshima. Sisi kama watu wa Mount Kenya tunakupenda kama kiongozi wetu. Lakini kuna watu ambao wanakuzingira, ambao wamekudanganya kwa miaka mingi. Na ujue wamekudanganya, angalia mahali watu wa Mount Kenya wako na mahali wewe uko. Hao watu ndio walikuambia kila siku hapana, ground ina change. Fanya hivi ama fanya vile. Wakachukua majina, wakaita William Samoei majina. Wakasema ati yeye anafanya hivi na vitendo zile za kuekelewa. Ndio ati adharauliwe na achukiwe. Lakini watu wa Mount Kenya wamesema hao sio waongo. Pia wamesema hawapangwi. Wamekataa kupangwa. Wamekataa kulazimishwa. Wamesema hao ni watu waaminifu. Ulikuja ukasema miaka 10 yako, 10 ya Ruto. Hao wamesema hawataki kujulikana kule nje kama watu ambao wanatumia wengine vibaya. Ati unamweka majina mabaya ndio umwangushe chini. Sisi tunakuomba kama watu wa Mount Kenya. Kama iko mtu alijaribu kuangusha serikali yako, sisi tunajua mwenye alijaribu kuangusha serikali ya Uhuru ni nani? Ni nani? Si alijiapisha mchana? Si kila mtu aliona? Huyo ndio sisi tunajua alijaribu kukuangusha wewe. Na kama ulimsalimia, sisi tunakuomba kwa heshima. Miezi 4 ambayo imebaki, wewe tafadhali fanya handshake na William Samoei Ruto. Ndio hawa watu wasikuwa upande moja na wewe upande mwingine ukienda nyumbani mwezi wa 8. Kwa sababu hautafuti kiti tena. Tunakuomba umsalimie ndio uende nyumbani na heshima yako. Sisi tunakuomba Mheshimiwa Rais. Hao watu ambao wamekuzingira na kuomba uwabadilishe. Kwa sababu hao ndio wanakupoteza njia. Kukuambia uwekelee William Samoei Ruto maneno ati ndio achukiwe na watu wa Mount Kenya, hao watu hawabadiliki. Ninyi mnabadilika watu wa Mount Kenya? Mnabadilika? Mtawacha Ruto? Hata akiitwa amefanya nini? Watu wa Mount Kenya wamekataa. Hata sisi tulitii amri ya hawa watu. Tukaingia chama cha UDA. Kwa hivyo tunakuomba kwa heshima kuu. Fanya handshake, halafu utoke kando, uwache William Samoei Ruto amenyane na huyu mzee wa Azimio. Sindio? Na sisi watu wa Mount Kenya tunasema asubuhi na mapema tutakuwa tumeingiza nani State House? Tutakuwa tumeingiza nani State House? Sisi hatuna maneno ingine isipokuwa hiyo tu. Hiyo ndio message ya ground na tungependa utusikize. Na tunasema ona modo mukoroni ataragwo no kurumateka gatya atarumago. Sisi tumeambiwa katika mikutano ambayo inafanywa kule ya Vai Hotel, kuna PS Kibicho na ni kijana wetu hapa Kirinyaga, ana hapa ya kwamba mimi gavana ati sitakuwa pale kwa ballot. Mimi namuuliza unanipangia nini? Tunasema shetani afanye nini? Ashindwe. Mimi ninawekwa mpaka hapa na Mungu, na Mungu ataendelea kunilinda. Kwa sababu kusema nisikakue pale inaonekana unataka kunipangia, kuna maneno unanipangia. Lakini tumesema shetani ashindwe. Mungu atatufikisha na atatuvukisha kwa sababu sisi tunaamini Mungu ndio ako nasi. Si ndio? Na watu wa Kirinyaga wamesema hawapangwi. Hawapangwi na hawatakubali kutishwa. Au watakaa katika chama cha UDA na watachagua kiongozi wao William Samoei Ruto. Si ndio? Aya, na kwa mwisho tuoneshane kura za William Samoei na chama ya UDA.